Kwa Margaret Munka. Kwa kweli kwa muda mrefu nilikuwa nasikia Jakaya Kikwete, Jakaya Kikwete. Leo nimefika. Kwa kweli nimepewa huduma ambayo inapendeza. Katika kuadhimisha siku ya moyo duniani ambapo kilele chake kinafanyika tarehe 29 ya mwezi huu wa 9, tulianza kuwachunguza wagonjwa wenye matatizo ya moyo ambapo tuliwachunguza hapa mkoani Arusha. Wahudumu wana lugha nzuri, madaktari wana lugha safi. Tumeshukuru, nimeshukuru kabisa sababu nimepata hata dawa na nimepata naona kama niliko jinsi nilivyokuwa nafikiria sio hivyo. Kwa hiyo ninashukuru, ninakwenda kule kijijini narudi, lakini nitawaeleza vizuri habari ya Jakaya Kikwete. Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni mkurugenzi wa mafunzo pamoja na utafiti kwenye taasisi yetu ya Jakaya Kikwete, na ni wagonjwa ambao wanatoka sehemu mbalimbali, sehemu zote mikoa yote leo karibu na Arusha, Manyara, Singida na wilaya zote ambazo ziko karibu na Arusha. Wamekuja hapa kwenye katika viwanja vya hospitali ya Seliani kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Wagonjwa hawa ni watu wazima pamoja na watoto, na tutawachunguza magonjwa ya shinikizo la damu, tutawachunguza umeme wa moyo, tutachunguza vile vile magonjwa ambayo ule utendaji kazi wa moyo umeshindwa kufanya kazi vizuri, au kwa jina la kitaalamu tunaita heart failure. Vile vile tutawachunguza watoto hususa kwenye magonjwa ya matundu ya moyo, na vile vile magonjwa ambayo wamezaliwa nayo ambayo ni yanakuwa ni ya matundu ya moyo, na magonjwa ya valve za moyo au tunaita milango ya moyo, ambao watoto wanakuwa wamepata homa kali na ile homa inaenda kushambulia zile valve. Kwa hiyo vile vile tutaweza kuchunguza. Mpaka sasa hivi leo ni siku ya pili, tulianza siku ya Jumatatu ambayo ni siku ya tarehe 26 ya mwezi huo wa 9. Tumesha wachunguza wagonjwa 491. Na katika hao wagonjwa karibu 25% wamekutwa na matatizo, na tatizo ambayo tumeliona limekuwa kubwa sana hasa kwa wagonjwa ambao tumewaona ni tatizo la shinikizo la damu. Wagonjwa wengi wamekutwa na shinikizo la damu, pressure imekuwa juu sana, na wamegawanyika. Kuna wengine ambao ni wagonjwa wapya kabisa, lakini kuna wengine tayari walikuwa na hili tatizo, walikuwa natibiwa katika hospitali zetu mbalimbali, lakini wamekuja vile vile kuweza kupata utaalamu wa ubingwa, kwa sababu tumeleta madaktari kutoka taasisi ya moyo ambao ni mabingwa ili kushirikiana na wenzetu wa hospitali hii ya Seliani. Magonjwa mengine ambayo tumeyaona hasa kwa watu wazima ni magonjwa ya mishipa ya damu ya moyo, ambayo kwenye vipimo ambavyo tumevifanya, vipimo vya awali, vinaonyesha kuna viashiria vikubwa vya mishipa ya damu ya moyo kuziba. Na hii kwa wastani ni karibu 5% ya wagonjwa wote ambao tumewaona wana hayo matatizo, na wengi tumewapeleka katika taasisi yetu ya Jakaya wawezi kupata huduma. Kama mnavyojua, serikali ya awamu ya 6 imewekeza kwa kiasi kubwa sana katika miundombinu. Kama mnavyojua, sasa hivi katika taasisi ya moyo kuna mitambo mikubwa miwili ambayo imegharimu zaidi ya bilioni 11 za Tanzania, ambayo imegharamiwa na serikali yetu ya awamu ya 6. Kuna vifaa maalum vya umeme wa moyo kuchunguza au umeme wa moyo ambayo inaitwa cato system. Hichi ni kifaa ambacho kwa nchi za Afrika Mashariki ni cha pili, ambacho kifaa kingine kiko kwa Kenya katika mji wa Mombasa, lakini sisi tunacho hapo na chenyeo kinachunguza. Kwa hiyo kati ya wagonjwa hao ambao wapo vile vile tulioona watahitaji kuchunguzwa huu umeme wa moyo. Vile vile tumewagundua watoto ambao wana matatizo ya matundu ya moyo, ambao tutaenda kuwapeleka Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuzibwa hayo matundu ya moyo. Kwa hiyo mtikio umekuwa mkubwa sana, na zaidi ya hapo tumetoa mafunzo ya lishe ya chakula,
mafunzo watu wafanyaje ili waweze kujikinga na matatizo ya haya moyo ambayo yanaongezeka kwa kasi. Kama unavyojua takwimu zinaonyesha karibu watu milioni 17 wanapoteza maisha yao, na kati ya hao asilimia karibu 30 ya watu wanaofariki ghafla wanatokana na mshtuko ghafla wa moyo au tunaita heart attack, na haya ni matatizo ambayo na sisi tunayaona. Kwa hiyo yanaingia kwa wingi sana, na kwa hiyo tunawashauri wananchi wafuate haya maelekezo ambayo tumewapa, hasa kupunguza uvutaji wa sigara au kuacha kabisa kuvuta sigara, unywaji wa pombe uliokithiri, wapunguze kunywa pombe, wafanye mazoezi. Kufanya mazoezi kunachangia kupunguza haya magonjwa kwa 10%. Kwa ukifanya tu mazoezi kwa kutembea tu umbali unaozidi nusu saa, unaweza kupunguza haya magonjwa ya moyo ambayo yanakuwa kwa kasi, yanachangia gharama kubwa kwa serikali yetu. Kwa hiyo ningependa sana wananchi wafuate haya masharti, na tutaendelea sisi kutoa haya mafunzo kwa wananchi. Vile ningependa kuchukua nafasi hii kuambia ndugu wananchi kwamba taasisi sasa ya moyo inatoka kwenda kuzunguka nchi nzima kufuata kuwahudumia wananchi pale walipo, kwa sababu tunajua ya kwamba wananchi wengi wana matatizo haya ya moyo, na wengi hawezi kufika Dar es Salaam. Ni gharama sana kutoka katika mikoa yao kuja Dar es Salaam. Sasa sisi taasisi ya moyo, kama tulivyoanza hapo awali, tutaendeleza huduma hii ya kuwafuata wananchi pale walipo, na tukifika kule tutatoa mafunzo kwa madaktari walioko pale ili waweze kupata haya mafunzo. Tutaandaa kozi mbalimbali ambazo madaktari wataenda. Na unavyojua ya kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ametoa hela nyingi sana kununua vifaa tiba. Kuna hospitali nyingi sasa hivi zina echo machine, zina ECG, kuna ICU ambazo ni nzuri zilizobobea, ambazo unaweza kuzipata hata nchi za zilizoendelea, unaweza kuzifananisha na ICU zetu. Kwa hiyo hizi zote zinahitaji sisi kama taasisi ya moyo kutoa mafunzo ili hawa wagonjwa waweze kuhudumiwa vizuri. Lakini ingetakiwa vizuri zaidi Jakaya Kikwete angepanua wigo kwa ajili ya kuwasaidia wale walioko mbali sana na hii huduma. Kwa sababu hapa ni mjini, wale walioko kule nje kwa kweli wana shida nyingi na hawajui waende wapi. Kwa hiyo wangeweza kusaidia namna ya kupata wale wagonjwa wengine walioko kule nje ili kwa ajili ya kuwasaidia. Magonjwa haya ya hasa magonjwa ya moyo, hususa magonjwa ambayo yana gharama sana, ni magonjwa ya mshtuko ghafla moyo, kwa sababu ili kumzibua yule mgonjwa unahitaji karibu kipimo ambacho kina gharimu karibu milioni 2. Na ukimwekea ile kizibua njio kinaitwa stent karibu ni milioni 6. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kwa Watanzania wengi, hawezi kudumu. Kwa hiyo ningechukua nafasi hii kwanza kuwaomba Watanzania wenye wajiunge na bima, ambapo Mheshimiwa Waziri hivi karibuni alishatangaza kwamba sasa hivi tunakwenda kutoa bima, serikali inaenda kutoa bima kwa wananchi wote. Naomba wananchi wajiunge ili hizi bima zitaweza kuwasaidia wanapopatwa na haya matatizo. Wasingoje kwanza wakaumwa alafu ndo wanajiunga na bima. Lakini vile vile kwenye taasisi yetu hakuna mgonjwa ambaye ana matatizo haya ya moyo amepata ana uwezo akashindwa kuhudumiwa. Serikali imetengeneza vigezo mbalimbali ambapo mgonjwa anapokuwa na shida tunavifuata tu vile, na anapata msamaha na serikali yake inamlipia haya matatizo. Na washauri watu wafike hospitali za wilaya au za maeneo walioko kwa ajili ya kupata huduma, na kama ni huduma wanaweza wakafika huko mkoani kwa ajili ya kupata huduma ya Jakaya Kikwete. Jifunze mengi kupitia Fichua, Ujasiliamali, Yaliyojiri, Ibadani, Sports News. Je, unajua au hujui? Usisahau kusubscribe.